Bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Patko fumu gama tangazor te serin amani juu hanyungar bwa wetari fabari hejuma leo hena mnaimu. Hafla ya utsamia jumba la usahilisha zehazi za idara ya taifa ya hematembezi endelea ya juma inu. Hadhir mwaziri wa hematembezi Humedi Msaidi. Barnamaja uhashirisha wakazi jumo mninko panza uzazi endele ya harumwali si wala mwali. Nazinu mwengoni mwazi madamshinzi za himi setarifa habari ya hatu ya hematembezi. Garbu wawe taarifa habari ni soka hafla ya utsamia jumba la nyumeni la rekebeshe wa gharama za mali za barnamaji PIDC wadzimani banki ya dunia yendele ya yejumainu moroni hadhir mwaziri wa hematembezi Humedi Msaidie. Nile jumba la nyumeni linu ngalijo sahilisha umwendesu hanamna njema zehazi harumwe idara ya taifa ya hematembezi. Narunge mele zaidi hawyeshe mapicha ya Ahmed Nassor. Hatamia ya jumainu, waziri Humedi Msaidie, jumba la he idare husuyanao ne matembezi, na nezeha zizo onti zinjia uharmu mvahumu. Na zino azma za tendelo ne sirkali ya Komori kao, de wizara ya he matembezi, barnama jipaidese, tini mwamali za haramilo ane resanduku la dunia, Bank Mondial. Harmuwa ya hutuba ya hae, Bubakar Sidiki, dhwamana wa he Bank Mondial wanumtijuu hunu, haone sayaukaya, omhimu wa zinzo onti de siyasa ya maendeleo, ya habidiwa ni rais wa jumhur ya ubasawa ya Komor vanu huja umahazu hizi hili na mengomiraru. Opande wa Humedi Msaidie, waziri wa hilodima ni matembezi hakikisha ya ukaya. Wataka bombonzi ili ya Komor injie harumwe marengwe ya hizonzi wekao dozili usoni lewe inu. Kejaka bahi ama wajau edhomana wa hemba wa inu hapara ya sirkali ya uka. Baada la tamilwa le jumbalinu ngepasawa wajau. Waundrihe wanro hazi wadu ushinda wadu ufanya zehazi wekao do zi njia uharuma ukade wahe matembezi ili ya wonge ya heju ya matembezi ya Komor. Par le passé, peto doka oblige nisa ya re deplase kawa chanjo wa gouvernement, ya wwe kawa chanjo wa gouvernement, wwe fori deplase, redunge ministre, rende hula. De wenu mdwa mnyezi mgwar kusudia, rehundu jumba la hatu. Joja rejerjer fanyazi heli ya lazimu, wanruazi mwajuka bien installe. Donc rifanyazi rirepondi ila politique ya he gouvernement. Sina stabilite ya ushida rikenti rifanyazi. Sha, sa suffit pa, paske ikaw lazimu sena rihunde wanruazi, walona kompetansi. Paske nga mjoka na basa inye sektori ya hatu nge gedongo danuka exijan. Donc ikaw lazimu rihunde wanru. Wafanya formation za haju utazila univea he turismu, par exemple, de planificateur en turismu, de statisticien en turismu. Donc, ngari umbo mungu wanroa uti naruwa parise, rijer sanga nyenda sina, wastanga sina si, rikenti rifanyi hazi. E hafla ikaza kifu, haruma hawa njema, niyo ika shobaha, waziri Humedi Msaidie ya uwene sa warenga fuvu ya uka, e Bank Mondial wajau, gwaondaone sirkali ya Komor, ili loteli galawa irejei nizihazi za hazo tihalebanu. Umoja wa watangazaji wa utamashawiri ujimiza munano wadzimano wa watangazaji habari yao wainu hunmoroni ya maksuada ya majadiliano yanu do utaha wa shababi wa jadidishe ze juhudi za hao haruma nzia za ubarikisha umwendele usoni heze daraja zonti. Ngoenu demana mashababi wenje makatiano wajikurubisha harumo mva wa heledima. Tartibu ya ujiunganya ni pula ya maendeleo ya tulanziani ni raisi wa hejamuhuru. Hautaha wakaimjitosho wa shahula haruma enzi shawajao wa wanene zanzaya na ushashiza wabure usoni mwa wanazijana. Yanu majadiliano ikao yatendelwa ni madhoma na wahe sheikao shaho watangazaji journaliste de solution. Nao wafanya uhazi wa mujane American kona ikao wawazima nile jumba la kibalozi la hedola ya Marekani lijuu bushini nande ufshababi wawakilio yali wanuntijuu. No muhimu rowana no udhiro uremao wakazi. Na vandopano walalika Faisal Biarifi ili huja ya tajirise wakatuwa hae uhusu zehazi wa ikao
ruyafanyao harmwe maisha ya hae, maisha ikao, nge mungoni mwalisao mbahimbu kabisa wa Komoro uhusu emaadini mshinji. Na ye baanda ya regafuvu, harmwe majadili ya nuyanu, haonesa ya ukaya, baanda ya ranti zehazi za hae harmwe le shirika la Komoro Telecom, hanjia harmwe zehazi za hilodima na hunu kajaparo hunu na msaada choka uyonti. Na bandu bwano ya parao mashababi ya mandae, wankulie le suala la humva uhusuo zehazi za kinafsia, holiho le maendele ya ankiba na da swarafa ya hiyonti. Kwa mufanya yo 3 mwa, wamu ujua utuwa nyengi, ngobo mhogo wa partiri ya 6 mwa, ngobo zinrofbe leo, nekandu shudani hube ni shifru, maore mhogo leo wami na kooperativu ikamba, niyo na principal mar fanyao zehazi, kooperativu yo deja yo shuda utuwa, harma periodi ya juye, uti, septembro, oktobro, novembro, wasi shuda utuwa jusika 40 toni ya mhogo. Nrovi wasishida utuwa amayene 200 regimes za banana par mwa. Wasishida utuwa 200 regimes. 200, yani yo varie de 200 a 300 regimes za nrovi par mwa. Wole wasishida utuwa facilement. Wole wa meme banorja urende banor, tushida urende jusqu'à 500 regimes za banana par mwa facilement. Wasishida utuwa. Donc, le haut niveau ya hii ziproduzabaki, maori papuari, maori zozabaki, mbate, welo, batata yu, wajau nenge babu, armes periodiu, memu, mbate, wasu shida ufanya jusqu'à 40 tonnes wajau, paran, yu production annueli, haibwe kamba yu kulturi, kamba yu saisonnière, bete kulturi, kamba lio na yu magari jero, armes erensi, de suite, magari, fanyisha kontro saison, beyo respecte saison, donc, le kamu vua zishuku, banori mwali woka wakabatata. Mikonti, majadidiano, gajodo ufanyishiha, bavunimwe mashababi, ili waeleo ya ukaya maendeleo ya nti timpaka sirkali zindu zozone sa emadhomana wakawandalia emajadiliano yanu ra izo rafali kinzima ndo karibarikishe ya journalism de solution wanunsi juu wao ya lingwa barikishao ola mwana mwana mkomori wanzo ya basauhe arumandongo za hazi izo mingoni nize hazi za hao wafanya sisinga samwe matangazo ribarikishe matangazo leo ortese nga pa jonji ya ndongo onji ya nadi mana alhamdulillah ortese wo trete zinji suje zinji za usue maranya watsa homa shawiri arumaze zetambu chaleo tena nga pa jonji ya ndongo wajonji ya ndongo za faiswali ya ukawe mna ijana ya shinda ya fanya mfano haruma utashawiri haruma lesu alala tambu ya shahulabu yeba kaiti wakati yoka ema shababi wanjie haruma e sektor prive huliwone maudu ya hao nukta asaya etangarifa habari wendele ya haruma lesi wala mwali barnama ajawashirisha wakazi maususo wanruwashe jumo mniko panza wuzazi inu barnama ajachulanziani ni askobef kukumanyo leshi ulanao numkayondro wahelidaho wadzima na UNFPA kukumanyo lahe jumi ya madawila lika ushuhuli hano wakazi haniaba ya utaha emwa na mshawuzaya ya kiahundane na uvumzi hauhifadhi yesu haya hae na ubarikisha wajau ya mwana ya kenakuli yonje ma ya ukaya kazali wa hauharaka. Halda Hamid ni mapicha ya chanwa midelami. Ibarnama jia mahashirisho inu irengi wafuvu na madhwamana wengi minuhumu imadhwamana wa yusuha wa idara ya unono ya mwali. Meru albavula msutru ni biwajau na imudiru wa askobef madhumuni deufanya namna ataiwanruashe wakubali wadungie iznaha uza ujihifadhi. Ino namna ya ushashiza izahamili za mruka skusudi ya titu wajau na upapanza uzazi kao wakati mwengi gesababisha unyafati za imana imwana. Ni azmaino itowana wajau na umpu wa izahamili za iwana kawalulwa. Haini mwaha si utanganyiha UNFPA na ASCOBEF ili rifanye kampanya sensibilizasyon haruma upande wahe uplanisho wahe famii. Amge leo kaujar lance officiellement e campagne ya 2023. Ikao unumahagyo na challenge yaku, akanga sina mezi miri wanusu, ya honza ritimizi, ya ukanga lazimu jusqu'à décembre, ritimizi e campagne. Umahauno, askobef nguafikiria uyengeza nao ya nyumeni ya dalau, ihiriwa usaya na press. Lida laulino, litotongesa imbrumshe ave panza jingi uzazi. Eze nongo ikao zo za nyumeni, unumaha, lukaya, ngabo eze metodu zahadi, ikaunga msijuwao,
shanga wa metodi ya nyueni ikawa a partir ya December insha Allah ngejo walisiwa de nyombo sayana press ikao yo yumna revolution haruma ze metodi zahari umna sindano mtiti ikao yemwi on planisho anie ola u planisho wae ujojua ajirumidie hodahoni vetina ta mushkil donc yon wekao zanyumeni ilazimu population waziju sana press lino dalaula nyumeni mrumshia jire mao haramali paja kakila mwezi wararu ili asidzae ama gobo na zinaha uzahale maori umtio umpira haruma panza la maa mitano umrumio zikapot nena umno imalalao. Baada ya mkubaliwa wa sharia uhusu merekebisho ya heze eta civil za Comore, hazi zijiunga nyaone za majumba eta civil zidungu hendelea. Ni mfumsano ya bira madhamana wa ibarnamaji wa para zijani buzipasi waono mvavuno mahususu nvavwa hesuiha yeseni ika uhuru shadhaminishi wa mundiso za nchaguzi ili utanziani umwafiki emijaradamba linabali ika ufanyishi haruma majumba ya eta civil. Nardunge mele zaidi Badzima ni coordinateur wa Ibernamaj Amek Sondi Toib. Chai registre Jimla yu kabyo kagabo registre za saya zili yu jokaya kabo registre jokaya suwa idarehe unono yu kagabo yu tarao assurance medical yu yu saja wangu kabo yu saja wangu hamwa ndu walu hamwa tabu yu kaya joka registre kabo registre za saya mbali na mbali hamwa za idara. Alafu, sisilifikirio kase zekojisto hizo, zibidi, zijua ufanya hazi, vadzima. La sisi, ajuka yekojisto jimla ya heta civili. Yekojisto hiyo, kilika zekojisto zasa ya kwa jujua uzisa. Inuijuo saidia ye wangu, ama ununu, jujua uzisa, eba mfulani uoyi.
merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oublie pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.